litaandika historia kubwa sana katika kuwainua na kuwawezesha wanafunzi wa kike wa chuo kikuu, ambapo kupitia tamasha hilo wanafunzi hao wamepeana elimu kuhusiana na afya ya akili, afya ya uzazi, fursa na masuala ya kimaendeleo ikiwemo na kujiajiri pamoja na swala zima la uongozi. Na hapa nipo na miongoni mwa washiriki ambao wameshiriki katika tukio hili, lakini pia amepata tuzo kutokana na tukio ambalo limekuwa likiendelea katika siku hii ya leo. Bwana dada, mambo vipi? Asante sana. Bwana, kwa uchache sana nilikuwa naomba kwanza ujitambulishe, na wewe una jukumu gani katika hili tukio ambalo limekuwa likiendelea katika siku ya leo? Kwa majina naitwa Tatu Arabendiliga, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, mwaka wa 3, pia ni ndaki ya kona. Katika hili tukio la leo, kwanza moja kabisa nilikuwa mshiriki katika tuzo za Best Female Leader katika vyuo vikuu. Na hatimaye namshukuru Mungu nimeweza kupata tuzo ya leo. Pili, nilikuwa kama mwanakamati, yaani kamati kuu ya maandalizi, kuwezesha kabisa kwamba tukio letu linaenda vizuri na kila mtu anafurahia. Naam, pengine watazamaji wangetamani kufahamu kuhusiana na tuzo ambayo umeipata. Kwanza tuzo gani, lakini pia umejisikiaje mara baada ya kuipata hiyo tuzo? Tuzo niliyoipata ni ya Best Female Leader, yaani kiongozi bora wa kike. Na nimejisikia vizuri sana kutokana na hii tuzo niliyoipata. Naam, lakini pia hili tukio linahusiana na kuwainua na kuwawezesha wanafunzi wa kike wa chuo kikuu. Na wewe ikiwa kama miongoni mwa wanafunzi ambao wamehudhuria hapa, pengine kitu gani ambacho umejifunza na ungetamani watu ambao wanatuzama kwa sasa hivi wangejifunza kutokana na tukio ambalo linaendelea hapa katika siku ya leo? Kwanza lengo kubwa hili tukio ni kwamba kuwezesha mwanamke, kuonesha mwanamke njia gani kutoka katika hali dume ule. Maana tulishazoea kwamba kila kitu mwanaume, kila kitu mwanaume. Lakini kutokana na elimu ya leo tumekuja kuona kwamba hata wanawake pia tunaweza. Kutokana na elimu tuliyopewa kuhusiana na afya, pesa, uchumi pamoja na connection mbalimbali. Naam, lakini pia mmejifunza kuhusiana na masuala mazima ya uongozi. Pengine vitu gani ambavyo nyie wanawake ambao mmehudhuria katika siku ya leo mnaweza mkavifanya mkainuana na kutengeneza viongozi walio bora kama Daktari Mama Samia Suluhu Hassan? Kwanza moja kabisa ni kupeana ile awareness. Mwanamke hapana. Wanawake tunaweza, tukijaribu tunaweza. Naam. Bwana, asante sana kwa ushiriki wako ambao umeonena. Bwana, hii ni Student Connect na leo tuko hapa katika chuo kikuu cha Dar es Salaam katika tukio la Ladies Connect 2025 na hii ni Student Connect. Endelea kuifuatilia kwa taarifa zaidi. Mimi naitwa Eniam Mikli na tano na hapa nipo na miongoni mwa washiriki ambao wamejinyakulia tuzo kutokana na tukio ambalo lilikuwa likiendelea hapa katika siku hii ya leo. Bwana dada, mambo vipi? Poa. Bwana, kwanza hongera sana, umependeza pamoja na tuzo ambayo umeichukua. Asante sana. Okay, pengine kwa uchache sana tungeomba kwanza ujitambulishe jina lako pamoja na tuzo ambayo umeichukua. Kwa majina naitwa Lilian Edward Milanzi. Mimi ni mwanafunzi wa mwaka wa 3 chuo kikuu cha Dar es Salaam. Naam. Nachukua bachelor degree ya Physical Education and Sport Sciences. Lakini leo pia nimefanikiwa kupata tuzo ya Best Sportswoman. Yeah. Okay, pengine kwa faida ya watu ambao kwa sasa wapo mtaani, kitu gani ambacho umejifunza kutokana na tamasha hili la Ladies Connect 2025? Malengo ya Ladies Connect 2025 ni kuempower women. Tujione kwamba sisi tunaweza katika kila engo, kwa sababu ukiangalia pia ziko categories mbalimbali ambazo watu walikuwa wanawania. Kwa hiyo ilikuwa ni kutuwezesha sisi tujione, tujione ni kwamba sisi tunaweza kuwa kwenye engo yoyote ile kwenye hii dunia, kwenye haya maisha. Naam, na pengine pia watazamaji wangetamani kufahamu tuzo gani ambayo umeichukua? Mimi nimechukua tuzo ya Best Sportswoman. Bwana, hii ni Ladies Connect 2025, inahusiana na kuwainua na kuwawezesha wanafunzi wa kike wa vyuo vikuu. Naomba uongee neno lolote kwa wanafunzi wa kike ambao kwa sasa wanakutazama. Kwa wanafunzi wa kike ambao mnanitazama saa hii, ningependa tu kuwashauri kwamba tunatakiwa tujiingize kwenye michezo. Michezo sasa hivi ni ajira, michezo ni afya, michezo ni ushirikiano, lakini pia michezo ni connections. Unavyokuja kucheza unakutana na watu mbalimbali. Inakupatia wewe ajira, inakupatia kujuana na watu mbalimbali. Kwa hiyo
tushiriki michezo sisi wasichana tunaweza kwenye engo zote, sio kucheza tu, lakini pia hata kwenye nyanja ya uongozi. Sasa hivi wasichana tunatakiwa tuweko, kwa sababu uwezo tunayo, nguvu tunayo, pia akili sisi tunazo za kuongoza. So TFF, mabaraza la michezo Tanzania, vijana tupo na tunafanya kazi nzuri, kwa hiyo Bwana nikushukuru sana. Asante sana. Okay, bwana kumbuka hii ni Student Connect na mimi naitwa NM Miki. Endelea kuifuatilia Student Connect kwa taarifa nyingi zaidi.